kikao cha kawaida cha kila robo mwaka cha kamati yetu ya ushauri ya kitaifa kuhusu utekelezaji wa programu ya kizazi chenye usawa hapa nchini. Na kabla ya kikao hicho ambacho tumefanya tarehe 20 na 21, tarehe 19 tulikuwa na ziara hapa mkoani Iringa, sababu tuliona ni vizuri kabla ya kufanya kikao cha robo mwaka cha kamati basi tufanye ziara ya kuwatembelea wajasiriamali, hususan wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ili tuweze kuona kazi zao wanazofanya, hatua walizofikia, lakini pia changamoto wanazokutana nazo katika utekelezaji wao wa kila siku. Pia tuliweza kutembelea jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kama mnavyofahamu, majukwaa haya ni muhimu sana katika kuweza kuwakutanisha wajasiriamali wanawake wale waliofanikiwa, ili wakutane na wale ambao ndio wanaanza, ili waweze kubadilishana uzoefu katika ufikiaji wa fursa mbalimbali ikiwemo masoko, teknolojia pamoja na mitaji. Lakini pia tuliweza kutembelea wajasiriamali wenye ulemavu ambao wameweza kupatiwa mikopo kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya hapa manispaa ya Iringa, lakini pia na halmashauri ya wilaya ya Iringa. Kwa hiyo baada ya kutembelea na kuona hizo shughuli mbalimbali na kujifunza mafanikio na changamoto zao, kwa hiyo sasa tarehe 20 ndio tulikaa kwenye kikao chetu cha kawaida cha robo mwaka, ambacho lengo lake kubwa ilikuwa ni kupitia utekelezaji uliofanyika kwa mwaka huu wa fedha unaoisha. Kama mnavyofahamu, mwaka 2024 na 25 ndio huu unaisha. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia mafanikio tuliyopata, lakini na changamoto tulizokutana nazo. Lakini baada ya hapo pia tulikuwa na ajenda ya kupitia sasa mpango kazi wa utekelezaji wa programu kwa mwaka wa fedha unaokuja, kwa maana mwaka 2025 na 26. Kwa hiyo na ambapo sasa tulitoa fursa kwa kamati yetu ya kitaifa ya ushauri kuweza sasa kutoa au kutoa maoni ya kuboresha, ili tuweze kuwa na mpango kazi kabambe zaidi, kwa kuzingatia kuwa mwaka huo 2025 na 26 ndio mwisho wa utekelezaji wa programu hii ya kizazi chenye usawa, ambayo ilianza mwaka 2021 hadi mwaka 2000 na itamalizika mwaka 2026. Tunaona matokeo makubwa sana yanayotokana na kamati ya ushauri ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na programu hii ya jukwaa la kizazi chenye usawa, jinsi ambavyo inaweza kushauri mambo mbalimbali na ambayo tumeyaona kupitia ziara yetu kwamba yanatekelezeka katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Tumejaribu kuona jinsi ambavyo kuna matokeo makubwa katika mikopo ya 10%, lakini pia kuona jinsi ambavyo kuna mwingiliano mzuri wa sekta za wizara mbalimbali. Tumeona ambavyo jinsi Wizara ya Kilimo imeweza kushika wajasiriamali mbalimbali, kama ambavyo mjasiriamali wa sembe ameshikwa na Wizara ya Kilimo, mjasiriamali ambaye anasafirisha matunda ya parachichi nchi za nje naye ameweza kushikwa na Wizara ya Kilimo. Lakini si tu Wizara ya Kilimo, tunaona mamlaka za serikali za mitaa zinavyoweza kutoa ushirikiano mkubwa na msaada mkubwa kwa vikundi vyetu ambavyo vinapata mikopo ya 10%. Tumeshuhudia mkurugenzi wa manispaa ya Iringa akiweza kabisa kutoa msaada na kuhakikishia kikundi cha Ushindi kuweza kupata tenda kubwa ambazo zitajengwa na miradi itakayojengwa na manispaa ya Iringa. Amewahakikishia kwamba tofali zote zitatoka pale. Basi tungependa kuona jinsi ambavyo wakurugenzi wengine wa mamlaka ya serikali za mitaa wakiweza kutoa zabuni mbalimbali kwenye vikundi vyetu, ili vikundi hivi mikopo inapotolewa basi iweze kurejeshwa kwa wakati. Kwa kufanya hivi, hatutakuwa na mikopo chechefu na hatutakuwa na vikundi ambavyo vinakopa na vinashindwa kupata masoko.